لتسي له ينفم تنوينو إضامنا جملة وهي لده لا أجد سعير محمد هندي نوفانيا مجادي ليانو يا كتنغزاجي إلي يونيسي إلا نمني كاو لواجيبانغاو نمليبو زينو شورو زهي مهزوي زيلي وشيرين نارو هاونيسي يوكا غيلا ذيمويو حينا مروي كاو هباسي ويالي زينو شورو يزو يادو جيبانغا وانو نتاره مونغو ميرارو نوميجايا هو مويزو و ديسامبر با إمكاتيايو حينا مروي جوجون لحارما يفاروي يوليبا zenyushuru za hae. Rangu wahe zepatanti huja wahe evinyeti na na zenyushuru za saya za lathimu mruya ziliwe eka ufanyo hazi za upasa ya liwe nyushuru. Haziwonesa haundu ya mudirijimla wahe ledaho la Ajid Muhammad Swahir hontini mweze mikro za Alkomoria. Mwe kampanye de sensibilisation ya husu ushuru wa zindamba uvinyeti na taxi kuzeli. Kwa yao Hini mwaha uweka wahida kwa angu ikayao ndu wako kutanga harumai laula wa tangi kama hana mnikona sabisha wa mwono kana ndu mjendwe ushuruwa maksusu andaunua wa vini etina tati beze kwa uja utawa nisekari uzono ngo tozo husu wa mbena hao kano mjia mwomba huo Chama, gula wana wakana gandao harma kuma hawa 2023 wakati uja wakana retail in Zimbabwe ya ushuru unu hindi hena mwikao hapa si wanu ushuru uo ya njeli kutana bunda hina jeli nusheza wakana ushuru uo uliwa mungu ya nadima tanki mungu kontibia kwa kwa mamamu wa kontibia shaka wanja ushuru kwa uliwa ha kumanya kumanya la wangu hauja zeni shuru zote za dilama hiyo kana mlikao hapa siwa ya ni ushuru kumbaliza huyo ndio hao ushuru kwa mpaka ndio sisi ni zetu ndio rasmi amado leo sisi tukana vanga mwa mlikao hapa siwa ni ushuru na ulive abu ndio ndio sema ya kumwa jina ulive kanga ndio kumwa jina ulive hiyo ndio mara kwanza sisi kwa ya pili tukana ushuru uliwa mwezi wa Desemba shamba sharia shibadili mwezi wa somo yoi badili ufanya ukana hivi ufanya ukana ushuru ngoli wao rangu dole kumye rangu dole 2 janvi kwa mpenu ka mkafet chana tuzo yivando wa ani idoli wa Desemba he konti ya umu atongu jawa shafu de raison technique kwa mwono kana kairi e sensibilisation kwa shiri shawa wa ulive wa mifanyilwa mwezi wa Desemba kwa katula janvye ya ukundo le disimem ya umu haikangu konsene ushuru la uo ushuru jeudi jeudi chambi zwa nisaba na mpangu kwa mpisasi se ofisema e kampanye kwa sensibilisation kwa yao yungu lukusu si sonde mihaku kinamdi kwa yao jenokana yuzi zibla dhimu rikashirisha wakumu Rashirishe za sosiete. Rashirishe hena mbika wako ushuru ni mpasa. Angari juwa ukakara mba taxi, diesel, hawa vinyeti. Bingo wa rusu wa mbika wako na magari. Mtoke hawa nguwao, mbika wako siwa, kwa tuwalile ushuru. Mtoke hawa kampa di sensibilizaso. Rashirisha wa rangu leo levantane. Rashirisha wako mwore. Rashirisha mbika wako ushuru ni mpasa. Rashirisha wako mwore le 31 Desemba. Mtoke hawa kwa nifaranibano nishanga sina ya daha tutokana sinujia arme mabavu sinujia arme zisiwa sinujia manotipia hili matutamuwa mba ukana kajamba informasyon mifanya na sina hali mifanya zaajia na sina wangu mifanya uongaji wangu mifanya zaajia na sina wangu hili mkumoro mbukana kwa mbukana fulani kao za rufasa wa za pasan mwashufu hili mandele mtokoleza za mbukana donk abo abo nijua ukana mifanya jambi yuka ya Nuka ya fete, ya honga tuwa nisukuza, ushuru unu, rangu, lujuza, mbili kutuwa, atarjowa suili, 28 februye, 2023. Kwa honga mwa lukona takuda nizini, ya ukuza vinti, ya ukeja kawo ise zi ya honga, chalo kana, avone mjo huja, akartiria mwenda, ashibizali tatilo, aboha haja odula ni that kawa ndi aladimu abu mwenda wuka ni chambao majorasyo kwa ni chambao kumante kwa jimzi yao lafuma ususi ya he
umeona ndio kana sisi dola tusi tatanga tunalipo chanzo ngo chipa sawa kama ngo cha walivi ameto ndio kwa hiyo wengi ni sawa ila namna kwa kuona kika wale wangu na wazo shuru ndio maana ikaonga tufanye kwa pati sisi sio sio chanzo ngo ndio chipia hebu ni kambo ndio hende ni kambo rai kwa kwa sharitse ndiye mbona haja hafanya ule mevu haja hafanya mabrasu ngo ndio chanzo ndio chanzo ndio alive kwa wakati na usuzo wakati kawaida au wakati huo ndio kuna sauti pia mastiliwe nchiatu, ngaronoke nchiatu, yon nchiwoko, wafinamiza ufuru, wajwanda wajisegiye, wajwanda eze mwoto tibia, nukarali na nikao, kumukana kairili kwenye kampanini, milo nisi zetati kao, sastahiki wanyo alive, ya kwa kia dati wani huu kakwe, wakatiwa kwa chale wa chale. Nungu, nunese wajau tena ukani. Kumunazan, kwa kana, inamne kaundi wa razanda wani, munukana ndu mivendo, kaba jakaba rangwa ushu ai ye yetin metatasi metatasi na bodo ndak katayar donc yo si masaja pas uzan ko kozo fanishia zifanya zifanya na boze vingeti za numa na juba lia mahwa tu vendo shere si de resu ya kunzo kwa kama ndio shuru wa kunzo kwa kama zifanya yo na mjambo kan karagan na mzuzu si sasa ndio kan fanya la la vingeti na swara na mtia donc ya ho Et ils ont dit qu'il y a l'année 2022, Chaouyo, si pour nous c'est le début de 2023 en tout cas, et comme nous avons reçu, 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 la route en Israël, il y a eu ce qui n'a pas de problème, il y a eu ce qui est la tête de l'expérience, vraiment, vraiment. Donc, quand on couvre le canard, quand on dit que c'est une zone de dimension, les ailes, les ailes, les ailes, elles sont en particularité. Kau ziran menerangkan, siapa nak kena berjuang ziran darah, kalau kena usurun, naro izinat zat siman sambung dok, melewat sini nak kena usurunu berlalu disuap, so mungkin kau beli apa? Ujar pusiam, refanya wakat atau wakati, atau jawa suli hamil wakati kau ni orang nak kawan, kau ziran kau darah, wanwal ukana pasal usurun, rangun le 2 janvier, hari 2 janvier. Até de um mundo, o início de fevereiro, a voz do Rua, o Evinhete e o Taxa de Vizem, que ajuda a renda a renda a gente. Então, a voz cantando isso aqui na... Mensui que a voz fantástica, quando a dona é a janta fiscal, lembra do canal Churro Filani, o Churro Filani, não precisa rocar de Filani. Foi o canto da Zagra Mudar Bahia, e daqui a armazém que se rocou mal, é o Taná, o Churro Uno, o Dio Liva, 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 Mais elle m'a attendu au monde fin février et on m'a envoyé au-delà. Parce que même notre texte d'Amba, le côté de la Zamba, au-delà, on a mis la majoration. Et là, quand on a chalisé à Mombao, il y a eu un mot pour élever. Donc on a, quand nous avons dit Fania, il y a aussi pour nous, la campagne, il y a aussi de Fania. C'est donc sur le bas. Shanga mbangu heli ushuru msitie kwa hivyo lakini mbuliwa kwa hivyo fanyi sensibilizasyo. Wakumono wali ukana vanyo nisi hatu inu kwa shindaende usoli ulio karitina dhahabu, karitina jashila hanga jauja kama wenze shawo nisienda usoli kwa ushuru. Nyo mtikwanda mzu wawo ya ukana wakawali kolonize, France, wakwatina gashi, wakwatina dhahabu na wakwatina